Leo nataka tuangalie kwenye jicho la tofauti sana kuhusiana na habari ya mwana mpotevu ambaye yeye tayari alikuwa amekwisha kukaa kwenye pointi ya kupotea, lakini akaamua kutengeneza hatua za kurudi kwenye eneo ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kwenye maisha yake. Ninafahamu kwenye maisha ya watu wengi sana kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu alivikusudia viwe kwenye maisha yako, lakini ukikaa chini na kutathmini na kufanya tathmini utagundua kwamba una chini ya viwango, na hauwezi kujua kama una operate chini ya viwango kama utaendelea kuruhusu jicho lako liendelee kuangalia watu wengine bila kujiangalia wewe. Tumekuwa na watu wa kawaida kanisani, tumekuwa na waimbaji wa kawaida, vitu vinafanyika kwa namna ya kawaida kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kukaa chini na kujifanyia tathmini yeye mwenyewe. Ukiangalia hii habari mstari wa 17 anaanza anasema kwamba alipozingatia moyoni mwake. Maana yake nini? Ili ufike mahali pa kuanza kupata majibu ya maswali yaliyokusumbua kwa muda mrefu, ili ufike mahali pa kuanza kusogea kurejea kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwenye maisha yako, ili ufike mahali pa kuanza kupiga hatua kuelekea uelekeo sahihi wa maisha yako, ni lazima jambo la kwanza ufike pointi ya kufanya tathmini ya maisha yako mwenyewe.